kuna haja ya matusi jameni. Kila mtu, including myself, ako na uhuru wa kupigia debe yoyote ambaye anataka. Kwa hivyo, unapigia huyu, mwingine anampigia huyu, mwingine anapigia huyu, uamuzi utakuwa wananchi. Kuna haja ya matusi, kuna haja ya kuingilia watu. Nikikujibu kwa sababu umesema mambo ya uongo, kuna haja ya kuambia watu nataka kukuua. Si umenitusi miaka karibu miaka tatu, kuna mtu amewaguza. Hiyo miaka tatu zinimekuwa kwa kiti, si nilikuwa na uwezo, na sina uwezo ndio niko na time ya kukutafuta. Piga story yako, uza sera zako, wachana na mimi. Mimi nafanya kazi yangu, nimalize. Nyinyi muende muombe kura. Wananchi wakiwapatia sawa, wakiwanyima, twende nyumbani pamoja. Shida iko wapi? Si dunia itaendelea. Yeah. So ladies and gentlemen, let us be calm. Let us do the right thing. Let us tell Kenyans what we shall do for them.